sio tu kwa nchi yetu. COVID sio wa Kenya walilete. Sio wa Kenya walilete ugonjwa ambao umesababisha mamilioni ya watu dunia mzima kupoteza maisha yao, na mamilioni wengine wengi zaidi kupoteza kazi zao. Hiyo haikuwa kwa sababu ya Uhuru ama mtu mwingine. Na wakati tumejaribu kuyawekelea na kujaribu kufanya tutafanya namna gani ndio tujiokoe, tumeanza sasa kujitokeza, tumeanza sasa kuona barabara, wengine wameanza vita ambaye sisi hata hatuelewi, ambaye imesababisha bei ya mafuta, bei ya vyakula kwa nchi zingine kupanda na kutuletea shida zingine. Na badala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani, wengine wanaenda huko kuinsite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Yeah? Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe huko kwa soko na matusi. Na wewe unajiita kiongozi, na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Yeah? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe huko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia, jameni. Eh? Tuambiane ukweli jameni. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli. Eh? Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Eh? Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Eh. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Na alijua hii sio shida ya mtu, ni shida ya inchi, ni shida ya ulimwengu, tutasaidiana njia gani ndio tuokoe wananchi wetu. Matusi ndio nawaambia. And empty promises take you nowhere. But hard work, the labor of your hands. Na hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu alitufundisha, na hapo ndipo tulipo. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, recognizing because of all these challenges,